Kama unajiuliza utapata wapi habari na matukio ya muhimu kuhusiana na michezo mbalimbali ya ligi maarufu duniani na ligi ya hapo nchini kwako, basi swali lako limepata majibu, kwa sababu hii ni sehemu muhimu kabisa kwa habari hizo kemkem. Sisi huwa tunakuwa wa kwanza kabisa kukutaarifu ni mchezaji gani amefunga goli, na mwisho wa mchezo basi sisi pia tutakupa baadhi ya matukio ya msingi yaliyotokea kwenye mchezo huo husika. Kitu pekee ambacho unaweza kufanya ili uwe karibu na sisi basi ni kubonyeza maandishi mekundu hapo ya kujisajili na sisi, na ni bure kabisa, hakuna gharama yoyote. Zaidi wewe kazi yako ni kuwa na bando na kusubiri uhondo. Tupo na vilabu vya nchi mbalimbali, kuanzia vilabu vya hapa nchini kwetu Tanzania, Simba mpaka huko majuu, vilabu kama Manchester United, bila kusahau Real Madrid, miamba ya pale Spain. Asante.